jump is here. Mami, better your jump is here. How is it? How is it? Yes, come back. Sina makosa msikilizaji wanalewa nyika dakika ikiwa na yeyuka 12 baada ya saa 7. Karibu msikilizaji tuko na wana masumbwi. Naona mpaka belt siko pale. Lakini hii boxing kabla tukaribisha wageni. Sura za watu lazima ziwe zimechapa hivi. Hapa ile sura ilikuwa ilikuwa na sura ya kuita. Benjo. Kutokana na umeingia kwa studio. Nikashangaa hawa ndio wanacheza Saturday. Yes. Ama ni mwingine. Ni hawa hawa. Haya, tuko na George Onyango, aka King George. King George, the reigning champion, national lightweight champion. Unaona hiyo? Amebeba belt. Huyo ndo George. Alafu tuko na Fred Nyakesha, aka Nyax. Opponent ambaye atakuwa na wania kumpokonya. Unajua, nimeangalia sura ya opponent nikasema kweli huyu ni boxer. Unajua huyu jamaa, you can I wasn't confused na kitu kingine, ni boxing tu. Karibu sana Fred Nyakesha. Asante sana. Ndani ya Radio Jambo. Karibu sana, ongea kwa sauti. Asante sana. Yes. Alafu pia tuko na Chris Kinywa. Huyu ndio promoter Big Time Boxing Promotion. Kinywa. Yes sir. Karibu sana ndani ya Radio Jambo. Shukrani, shukrani. Nasikia kwanza tuanze na wewe Kinywa. Hii bout ambayo inakuja siku ya Jumamosi. Yes. Kwa ufupi tueleze ni bout gani, itakuwa wapi na mambo mapangilio yako vipi? So far asante sana kwa to host. Ndio. Yeah, event yenyewe itakuwa pale Chatter Hall. Ndio. On the 4th. Kwanza enda polepole. Wasikilizaji wataka kupole kwa mbio. Sawa, sawa. Chatter Hall ni kuka hapa karibu na hapa City Hall. Hapa yes, City Hall hapo opposite directly opposite KCC. KCC. Chatter Hall. Alafu kiingilio yenyewe itakuwa tu 500 kwa regular na VIP 1000. Sisi watu wa kawaida yes. Ndio shilingi 500. Sasa wale wageni waheshimiwa 1000. Okay. Na kwa faida ya msikilizaji kuweza ku host boxing bout kama hii inahitaji nini? Maanake niliona juzi katika press conference ambayo mlikuwa nayo au maboxers wawili walikiri karibu anishtuana, yani mpaka nikashangaa eh, kuna nini, mnapigana nini na bado shangwe pale, bado time. What does it take kwanza kuorganize well, match kama hii? First of all, the best thing you need to do kama promoter unaenda kwa sasa wewe ni Don King. Mimi ndio Don King hapa Kenya. Hapa Kenya wewe ndio Don King kabisa. Big time boxing promotion, big time. Okay. So unaenda pale chini kwenye gym, unahakikisha una get good boxers, unapewa wamekuwa kitrain. Okay. Ama boxer na waheshimu sana kwa sababu pia wakati wa corona hiyo time yote. Yes. Hawakuwekelea training yao chini. Okay. They were still training. Okay. Hapo unawapatia enough respect. Okay. Hence pia president alipoangusha hii maneno mengine yote, tukarudi kwenye events. Yes. Inakuwa ni muhimu pia kuwapatia hiyo support. Okay. They get their support kwa kucheza hii mchezo. Kabla hatujaongea zaidi kuhusu mechi hii, hebu tuongee na reigning champion, the national champion George Onyango aka King George. Yes. George, kwanza karibu sana ndani ya Radio Jambo. Asante. Na hii sauti bado unasikia hizi kama ile tu ya mpira. Asante. Na unajua ni commanding voice. George, kwa ufupi tu msikilizaji angependa kujua huyu George
ni nani na boxing ulianza. Manake wewe naona sura yako, wewe ukai boxer. Sababu sura yako ni safi kama diamond unaona. Ukikompare Fred, kitu unachekesha nayo, wewe unapima boxer na sura. Utapigwa sana. No, but unapigwa sana hii dunia. Ukitaka kujua. Na naona ndarau, nitakulima. Hata wewe unalilanga tu. Kwani pia wewe ni boxer? Eh, Arocho usiniangalia hivyo na niangalia. Kana kuangalia kana kuonea huruma. Unaweza niokota. Wewe karibu sana George. Karibu sana George. Kwa ufupi tu wewe umezaliwa wapi, unatoka mtaa gani na watu waweze kumjua George. Mimi kwa majina ni George Williamson Onyango. Nilizaliwa Mudhurwa hapo Dallas. Ah, wewe ni wa Dallas. Lakini sasa tuka move in sasa tuta grow ya umoja. Okay. Eh, hapo ndo maize ma grow hilo mtamba mta wako. Umoja ni big cha. Umoja ina kuna. Na hii boxing ulianza vipi? Maana kwa labda kuna kijana mchanga kule chini angependa kujua huyu champion national lightweight champion kabla afike huko. Eh, alianzaje? Boxing hii niseme tu ilikuwa tu nianze tangu nikiwa mtu hiyo unajua kuongea actually alikuwa na gym kwa home. Okay. So alikuwa tuna hapo karibu home hapo tu karibu na kwetu alikuwa tunaishi. So alikuwa hapo dalo. Hapo mmoja. Okay. So alikuwa anatupa morale tukitoka hapo unasikia vile mafans wanamfuata. So Justina mwenyewe sasa hiyo. Wewe kijana mdogo sasa hiyo. Sasa hiyo niko kama class 3 hapo. Safi. So nilikuwa na watu kwa tunavanga juala na sponge. Sasa hizo ndo gloves zetu. Tunalimana. Kwanza hapo nikakata. Sasa nikarudi sasa vizuri ni kwa form 2. Okay. Ulikuwa shule gani? Niko Shiner's Boys. Oh, Shiner's Boys. Na hii boxing, labda unajua sisi wale ambao tunacheza labda Diamond anacheza boxing. Anaongo ni Christmas, ida kuvaa mara. Sikuwa alikuwa na t-shirt tu. Ile mtaani tuko na vaga, kuweka ring hivi, alafu na badala ya unaweza sema karaza maziwa. Unaweka na hilo ndani. Unalimana sio ile boxing day. Oh, tarehe 26. Eh, tuna natai unajua kulimana. George, kuna kijana ambaye chipukize na kusikiza. Labda inaweza mpatia usia gani? Manake wengi watakimbilia football, wengine watakimbilia basketball. Wewe ilikuvutiaje ukaacha hizi sports zingine ukaamua uingie kwa masomo? Mimi kwanza nikiwa shule unajua ni mzuri pia ukiongea na Mwenyezi Mungu. Mimi niko na mambo tu wewe nionyeshe tu the way forward. Talent yangu iweze kuwa pendulum for me. Nikajipata tu ndio hiyo pop. Na pengine who was the inspiration apart from Congestina by alikuwa katika childhood ulikuwa unaona kuna mtu huyu anawapatia ile morale. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa analiko up to ambaye alikuwa anako katika changamoto zako za kuingia katika sport ya masomo kwa sababu si rahisi. Ni mtu gani alipatia ile morale kila si the day to day? Pande upande tu ya sports ama upande ya boxing? Upande ya boxing. Mimi ndo mimi muangalie sana. Huyo ndio ana kuinspire. Anajituma hata kama kuna kitu ana team kama ana kitu kabisa. Okay. Haya, hebu turuki kwake opponent ambaye anajaribu kuchukua hii national lightweight championship. Anaitwa Fred Nyakesha, aka Nyax. Nyax, kwanza karibu sana ndani ya Radio Jambo. Karibu ya kipata sauti ndio jamaa waweze kujua. Hebu kwa ufupi tu, wewe umecheza boxing kwa muda gani? Karibia kipaza sauti, mkaribisha. Mimi kuboku nimecheza kwa muda tulikuwa shule. Ndiyo. Kwa sababu kule kwa tunaishi, kwa tunaishi karibu na Shisol Hall. Wapi? Madara North. Oh, North. Shule North. Za hapo kwa hiyo Shisol Hall, tukitoka shule, primary, tunakuta watu na train, tunachungulia kwenye komedirisha. Okay. Za hapo ndo tukaanza kunala. Kwa hiyo watu huwa nalibana huku, lakini si ile nini? Sile mazoezi. Sasa hapo nikaanza kufurahia na kutilia maanani kwa maana pia kulikuwa na wengine tuko nao shule walikuwa wanafanya hivyo. Okay. Sasa labda kwa ufupi tu umecheza sasa kwa muda gani? Na labda wewe umecheza amateur, maana yake najua kuna amateur ambayo unacheza kuwakilisha nchi, alafu baada ya pale unaingia kwenye pro. Labda kwa faida ya msikilizaji tufafanulie hapo. Mimi nacheza amateur, kwa sababu amateur ndio inakuwa ndio foundation ya boxing. Okay. Unaona. So nimeanza na amateur, nikacheza zone 5. Aha. 2005. Ndio. Nikakuwa uliwakilisha nchi. Uliwakilisha nchi hapa Kasarani. Okay. Zone 5 tukacheza. Nikamajukua na silver medalist. Wow. So hapo nikakuja juu kuna changamoto kwenye boxing. Ndio. Kucheza saa zingine unatafuta
So we get to kidogo ndio nikaambiwa sioneza join pro cheze boxing. Yeah. Na kwa yule ambaye anakusikiza, tofauti ya pro hapa Kenya, nataka nijue the exact situation ya the difference ya professional na amateur. Manake ukisema professional wengi wanadhani kwamba kuna mihela zaidi. Nataka umueleze msikizaji the difference ya Kenyan boxing amateur na professional. Okay. Amateur, nikianzia na amateur. Amateur na mostly inakuwaga ni unakilisha nchi yako. Ndio mnaenda Olympics, kuna Commonwealth, kuna Ola Africa, ndio unakuja na hizo medals kama hiyo nilicheza ya zone 5. Mm-hmm. So ukisema ni professional, professional kuna hii sasa inakuwa ni kama ni individual. Okay, ni kazi yako hiyo. Kazi yako. Uh-huh. So unafaa ucheze na unapata mapato. Mm-hmm. Unlike vile amateur na kwa amateur ni kuwakilisha nchi, mm-hmm. Unasema mimi ni Mkenya, nimeletea Kenya such a medal through in a certain period. Mm-hmm. Now labda swali mbele ukujibu, umecheza kwa muda gani boxing hii? Boxing niko na kitu kama 20. Miaka 20. Niko kwa boxing tu. Ndio maana nikiangalia sura ni kweli umepiga miaka 20. Msikizaji shikilia tu hapo, tunazama kidogo, tukizuka tutakuwa tunachukua swali zako. Tuko naye the reigning champion. Yes. Nimesema vibaya. Si hiyo ndio inasema kwa boxing. Reigning champion. Reigning champion. Welterweight division. Light welterweight. Joe Nyango. Tunarejea. Ah, lazima ifanye. Lazima ifanye. Unajua?